Yes. Kwa mrume mkuru wadoti gogoba papa mshana kuita se juniru no zambira mshana wazitaka mabasa. Ndaku inda kubaseni. Nana ikuda wakatanga rinu inda kubaseni magurosa ni jikote. Ndatanga na saka muno ni wanasa kutindaka pusa ndo geza ndishida yali. Ndosha muno funga kaini. Ndaka siya jikote mkuru mkuru hili oni nchivone kwa tivu kutia su kutipa ichafa. Yes rando badarani. Mafuta mwete yeku dudu zira ndisi kutinenge mitaku za makudi ya hizi mvura zwe. Mafuta bakuda. Makonfles ndaka siya rinu. Ndawana ava muno mchuno. Nondo nasa kutipa ndaka pusa. Kutindisha ande mimchi. Baiberi jairo rinoti. Murume uchacha chesia. Asimoda tundukusha andire mkiri. This is just the beginning. I'm going to go to the house.